Sasa ni wangu wale walipo wote tutambua ya kwamba mmekuja kwa nia njema kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usiku wa James na Jacqueline unakwenda vizuri kabisa. Niombe wageni walipo wote tusimame, tupeperushe vile vipeperushi ambavyo vina picha ya maharusi wetu, ili wanapoingia kwa hakika tuwashangilie, tuwapigie vigelegele, tucheze pamoja nao, ili siku yao siku leo uweze kwenda vizuri. Maisha yenu yamekuwa mpaka hapa mlipofikia. Wamewaona wa thamani kubwa. Na hivyo mimi ninaamini kwamba wazazi hawa wanayo maneno ya baraka kwa ajili yenu. Pamoja na kwamba wazazi wote wameongea kwa wakati ule, lakini ninatamani chukua nafasi kwenda kwa mzazi mmoja mmoja. Natamani muambie maneno mawili tu yanatosha. Sikioni mwake. Na saa za maharusi huwa zinawafaa maharusi wenyewe. Na kwa hakika mkiwaambia hata maneno mawili tu, sisi hayatuhusu. Waambieni maharusi, mwambieni James, mwambieni Jacqueline, akaishi maisha ya namna gani katika maisha yake ya ndoa wanayoanza leo. Jacqueline, utaanza upande wa James. James, utaanza upande wa wazazi wa Jacqueline. Na kisha Jacqueline, mtarudi upande wa wazazi wa James. Na James, utarudi upande wa wazazi. Mara baada ya hapo, mtarudi katika nafasi yenu. Na wazazi hawa watapeana mikono, ishara ya kuwatakia baraka na maisha matakatifu ya ndoa. DJ Fadhili, taratibu kabisa maharusi wangu wakapate baraka kutoka kwa wazazi. Maneno yenye kutia baraka, maneno mazuri kabisa, maneno ambayo ninaamini maharusi wangu watayafanyia kazi katika maisha yao. Sante Jacqueline, karibu. Tanzia kule Jacqueline. Wazazi kutaneni hapo, peaneni mikono, shukuru Mungu, tupokezane, tuimbe kipare na kisha turudi tuchukue nafasi zetu.